Hello everybody, this is Tecno P5 kama wengi mnavyojua, Chinese phone. Leo nataka nionyeshe jinsi Tecno P5 ikiwa inawaka kama Android L. Nitaonyesha tu haraka haraka hapa, nita restart simu yangu. I'll go to hapa Reboot phone. Alright, my phone is rebooting there. Just angalia jinsi itakavyowaka. Hamna makelele ya Tecno yale ajabu ajabu, iko quiet, inaka kama Android L hapa. Nice animation. Very nice. Yep. Take some time. Yep, it's on. Simba nimewaka kwenye menu, take some time up. Ili kufanya hivi inabidi simu yako iwe rooted, inabidi uwe na super user hapa. Yeah, that's it. Taka kufanya jinsi taka kuweka na wewe iwake kama Android L. So my description chini. Don't forget to subscribe on channel. Peace.